wadau, mama, kidogo kidogo hivi. Leo mama kuni escort. Sina kupeleka na kila siku. Jana. Jana. Jana si tu kupeleka mpaka hapa. Oh, kila siku. Kila siku tunakujana na kama mama. Hello, mengara. Mengara la box. Sinda. Muulize ndio. Shauri yako. Huyu anaitwa Bella. Bella Ru. Shika. BM. Mimi nimeshinda. Shauri yako. Masani machache. Waheshimiwa. Majisikiaje? Sijafunga, siwende kuna ufunguo. Nimekufungulia. Mama. Si uniekie huko nyuma basi. Mimi nikimbie kazi. Sawa. Tutaonana. Hey, endo niye kwa moto. Subaki salama. Salime kwa mama. Hiyo nime kwa mbe. Nualete ni? Nasikia kutulete ni. Sio ndani ambe. Ice cream tu. So, bye. Bye. Good day. You too. Hugs for me.